Mcheke hivyo hivyo. Mazoe ni hivyo hivyo. Inuka kidogo. Tukwaje. Tende ba. Action. Stop. Ni moja moja kubwa pita kubwa pita mtangata nyie mtawangata nyie Kuba, so relax. Fonsi, ona, ona nyekundu. Ito easy to. Okay, man. Bendisini. Chukua hii, chomeka moja pale. Hii ni bendisini. Eke King of Peace Africa kingu bara ba mshura. Eke baba wa chura. Oya my man. Eke Venoma director. Ashika kwa hii. Big up King Peace Company. Okay. Shika huko. Shika huko sasa. Familia, familia nakusikia familia. Tuli uniko makini. Tulia usiniambie niko makini wapi. Kwanza ni basi pasa ni kitu cha kuchapu. Basi tayari acha tu acha. Shika hivi. Shika hivi. Bona. Stop. Stand by. Action. Action. Shtuko ulichokishika nacho ni kaburi. Shtuko ulichokishika nacho ni kaburi. Ulioshika nacho ni kaburi. Simama, toka. Erukeni. Stop. Stop. Hapo hapo hapo. Hapo. Toka chuga. Wale kula onekani fosa. Kaka samani kidogo mnaonekana. Faran problem. Check. Check. Problem. Check. Faran. Problem.